Thank you.
Yeah.
slide. Eh, ground slip.
Unaoga tomato ujua. Mimi sunuliza nikwambie. Inakuhondi. Naisha mbelecho. Nice one!
yako. Safi. Lose ball,
kikota kilikuwa tamu. Mali nikebeenga gai. Kwa kodo mishangana ruko mwenye. Mwana laka mikiwa kikota yoyo. Mwana kukona zile kikota kukushu. Ai, até que ele guarda a mão. Comunicação. Thank you.
Connais la pomme. Thank you.
Shoot! Check it. Squish up.
na mtoto siku ya tajuru noma anakaa ni mchezo sikipeleka kwa mashabiki na urudisha ingia ni ndani Ama ushukisha chini kabisa. Greco, sabe o que é minha da Greco?
Ukidana ule alikuwa AFC wiki tano shikaji. Leto. Nice one. Heading the rimbassa.
kwa hiyo haizi achilia. Eh, ukija Arabia ako sawa. Ako sawa. Sabates. Oi. Ona ule. Mambo yangu. Eh, ndo nawapatia bao by the way. Mimi atakupea bao. Hala. Naweza kuwa na mbwembwe moto. Unajua unaje kuna wewe. Saidia juu. Wewe. Sakipa. Sakipa. Down bang. Namba 7 down. Anachoa. Si ndio? Ni kama mehema sana. So yake kipa, mama kipa kwa ninja. Kipa kwa sawa. Nice. Hey, Safi. Imeza kwa slipa.
shida ni yawe goli na mata pia unaje kendo kwa mkupa basi ni hivyo uongo ajaguzwa ya kwa mimi. That's one keep. Eh ba leo anachezea mpira mzee. Yaani ako chini juu. Kwanza. Yeye ni kipua bro. Thank you.
hapa na wanatoa. Halo. Usijaribu. Wewe, dangerous. Pardon? Get it, I'm not doing that.
Kule kuna second leg, vizuri kuna second leg. Leo kwa mapili zile. Kuna change match. Aki kipa ametu enjoy hapa. Ai. Kipa napa ametu enjoy. Kwa plana ni akipa maji. Eh man. Alao amela lamba pema dharong sana. Tension. Tension. Again game kama hizi zinaokana pressure ingine mtu. Oh, you just agree with my fans. Any pressure? Who knows? Maybe you meja. Pressure, jo. Iki tu takaga. Una gumi okuzana. Magreli my fans. You see, ina kuniyango akilim kwa ngota kama na jogo laaj. Kwa bao haki ya lani. Alive. Nikona hiyo harufu ya bao. Nikona
maarufu. Itakuwa na heavy. Alafu fungia hapo, maliza fungia hapo. Safi. Nice. Ah, bwana ni jo. Angalieni man. Namba 7 ndio kwanza. Two ones in back. Na recover na. Ah. Mbele. Twende. Mbona mnaita refa ko busy? Twende. Akonda na ta. Ndio mbona mchoka. Ni sisi tumefunga. Eh. Ta ta. Kwa sababu kambi kwa taka. Ni kwa hivi. Kwa red card ni kwa angalia game ni kwa hivi. Sio baba lazima uende. Mbona iko na out? Red card, red card. America va. Ah,
refa hadi anaharibu momentum. Manze juu. Man ball liko imeenda ameharibu. Ala yeye mtu anguza 90 minutes mchezo. 90 minutes mchezo. But mimi naona huyu replacement kwa maelekeo mbele. Mwenye si Salu. Odifena amejituma. Cheza, cheza. Mbele bwana. Hata. Tena leta bwana. Amaliza mikoa kwenye ile time.
Lakini hiyo lazima pressure iko. Nimeangalia mara moja mara na pressure tu. Like kila mse